Ninyi watu wa Kunyak, wacha niwaambie tu kitu kidogo. Sunday, Jumapili, nilienda na naibu wa rais kule Meru. Na kule Meru, munansikiza? Kule Meru, wameamua ya kwamba 2022, watasupport naibu wa rais. Hapa hivi nyinyi, muonyeshe, munaamuaje hapa, munasemaje hapa? Muonyeshe naibu wa rais ya kwamba mtasimama na yeye mikono kwao. Onyesha maji ni mfudiyo. Mwisho kabisa, naibu wa rais vile nimemjua ni kiongozi wa nguvu. Na yeye anasukuma kazi kwa nguvu.